tumeenda zetu Mwananyamala, tumetoka, tumerudi zetu, tumeenda zetu ndani Gongo la Poto, tumerudi. Bado tu sema unaenda wewe bado. Nimejipitisha pitisha mpaka airport labda maeneo yale, lakini bado. Wewe wapi unaenda? Listen, let's just go. Leseni mimi ninayo. When I see my destination, I'll tell you to stop, okay? Stop. Yes. Stop. Don't stop right here. I mean, when I see the place I'm going to, I'll make you stop. But right now, let's just go. Let's be going. Let's be on the way. Let's just hit the road. Let's go. Yani mpaka unamtuaje hasho? Mimi kama ningejua kama wewe, Beyonce, tangu kule tulipotoka, hii bajaji wallahi usingeipanda. Kweli mimi nakwambia. Kwa sababu unaona unajipoteza poteza tu. Ili mradi kuna vitu fulani unavikwepa. Do you even understand me? I told you, let's... Pale mimi siwa stand uliponichukua. Sijui unanielewa vizuri. Pale mimi niko na pita tu. Speak clearly, I don't get you. Mimi sipike nini sasa? I don't get you. Mimi nimekwambia na wewe nimekwambia una pick up. Go clear, I don't understand. Huyu bwana anachanganya sana hivi. Yaani kama ningejua mdema mambo yenyewe kabana kabana na Kiingereza hivi najua hivi. Wewe. Are we having a conclusion here? I want you to go. I took you to take me somewhere. So let's leave. We have to go. Yes, let's leave. We have to go. When I reach my destination, it's not far around from these areas. It's just around. Round about kali yako hapa. Just around from these areas. You just go. Round gani au round ya damu unasema? Just go. It's just around from these areas. Sasa hapo unaposema go, mimi najua tu ile go go go. Yale yale yale. Go go go. Yale yale yale. Go, stop singing. Let's just go. Listen. Kuna mtu ajasho mpaka la nani la utiwa mgongo. Fuli mera kambi, yana nipatabu sana ni leo. Hey, you have to understand me. Heli ya nini? It's not far away from these areas, it's just something. Sasa kwenye bajaji kutanguli mpa kuna heli, umu kuna TV umu. Time, wapi? Wapi, okay, wapi? I want you to go, yeah. Start this stuff, let's go. When I see my destination, it's not far away from these places. I don't know the place, I don't know the address, but it's just around these areas. When yeah. I see it, I'll make you stop, do you get me? Just go. After. When I see the place, I'll make you stop. Please, let's go. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Tusizungushane. Sawa bwana. Naona tu unaongea Kiingereza chako ili mradi kama usinipe hela yangu. Mimi ninachotaka sasa hivi nipe hela yangu. Listen, you have to take me somewhere. I need to take a shower. Just take a look at me. I'm so dirty. The sun was all over me. I met with this bunch of people disturbing, shouting of me. I just need to go somewhere. It's not far from this place.